Mi kwa majina naitwa Meshack Mbithi. Mi nafanya kazi ya boda boda pale Mbakasi Nyayo. Challenges zenye nilikuwa napitia kabla nichukue electric bike ni fuel, mambo ya fuel consumption, kubadilisha oil mara kwa mara, kubadilisha oil filter na comfortability ya bike si kama ya electric bike. Ampersand bike ni bike very smart na inakaa sporty na very comfortable. Ina save moto sana kwa muda mrefu. Ni bike ambayo nimeipenda sababu iko na radio, iko na charging system, iko na bluetooth. Ni digital bike kwa screen yake na kuonyesha jinsi unavyotumia unapoi-consume moto yako ya battery. Sijaipigwa shock nikiendesha bike yangu baada ya kuosha ama kukinyesha ama nikiosha. Ni bike iko na nguvu sana, zijai kwama hata siku moja, either kwa mlima ama kwa matope. Wakati bike pia inaweza patwa na hera, inakuonyesha kuna hera. So ni bike ambayo ni nzuri kwa matumizi ya kibiashara. Savings zangu na spending zangu ni very different. Nikitumia electric bike na mbeleni wakati nilikuwa natumia pikipiki ya mafuta. Mwanzo nilikuwa natumia zaidi ya shilingi 800 ku fuel bike. Lakini kutoka nianze kutumia bike ya Ampersand electric bike na save more than 400 shillings yenye ningekuwa naitumia consume mafuta. Kwa hivyo natumia shilingi 400 ku swap battery yangu mara mbili kwa siku nikiwa nimefanya kazi mingi. Lakini mwanzo nilikuwa natumia shilingi 800 ku fuel bike yangu kwa siku mzima. Kwa hivyo naona utofauti na saving, I save like 400 shillings. Life yangu imeimprove kwa sababu kutokana na savings yenye na save naweza pata kusomesha watoto, kulipa nyumba. Nataka kufahamisha marafiki zangu na nao nitazama siku ya leo kwamba electric bike ni bike nzuri sana. Ukifanya biashara yako utanugunika na utapata faida kutokana na biashara yako. Kwa hivyo watu wanunue Ampersand, wanunue electric bike na watapata faida na mafanikio kwa maisha yao. Go electric and save. To apply, call us on 0768 469 112.